au al-kahana au al-sihr au al-tanjim. Ikiwa kahana tutasoma au al-kihana tutasoma au al-sihr au al-tanjim. Sihr kaelezea pia mbili, wa tanjim ndio tutaelezea leo biidhnillah, au ghairi dhalika au njia nyingine. وهذا الذي يحصل من بعض المشعوذين, na hili ndilo ambalo hupatikana kwa baadhi ya al-musha'widhin. Al-musha'widh, neno al-musha'widh asili yake ni muhtali, yule ambaye anadai uganga. Muhtali al-muntahi si katika wao, lakini anadai. Na hapa makusudio yake anakusudia wale watu wa mazinga ya Ombwe. Sawa? Anakuonyesha kitu hiki, wewe ukaona hivi, lakini hakika iko hivi. Al-musha'widhin. Wad-dajjalin, ad-dajjal al-kadhdhab ala sighati al-mubalagha. Ad-dajjal al-kadhdhab au al-kadhdhabun waongo. من الإخبار عن مكان الأشياء المفقودة, wakatoa habari kuhusu vitu vilivyopotea, wal ashiya'i al-ghaiba, na vitu ambavyo havipo. Nakwenda namwambia mimi nimepotelewa na gari yangu au funguo yangu, kisha anafanya mambo yake na kumwambia kipo sehemu fulani. Hili halifai katika sheria isipokuwa kwa wajihi mmoja tu. Watu wa sunna wanapokuwa wakimithilisha mifano ambayo iko kinyume na utaratibu, wanaona haya katika ile kisa au habari, wanaona haya mpaka waelekeze katika masdari yake. Sawa? Ndio tunaridhika sisi kwamba masdari tofauti na masufi. Wao watakupa habari ambayo akilini haingii wala kwa masdari, tawala ya kupanda mpapai na mfano mwingine. Na yule mlomsikia juzi na mtu Uthman Michael, msikia Uthman Michael, nimsikia ile video yake, anasema wanashaka wao ila nimsahau, aliuliza wanafunzi wake maji aliyoshewa mtume alikwenda wapi? Sheikh aliuliza wanafunzi wake, swali aliyojibiwa siku nyingine. Basi wanafunzi wakaenda, mmoja wa wanafunzi akaota, akamwota mtume sasa, kakaa pembeni, kuna mtu kasimama ana kandili kaishi. Mmepata dalili? Kisha huyu akamuuliza mtume, eti maji uliyokoshewa wewe elimu wapi? Akamwambia amuulize yule mwenye kandili. Mwenye kandili akamjibu, maji yale yalikuwa kishaosha na kwa mvuke, kisha anapanda juu, kisha kanyesha mvua, kila tone lilipodondoka na ukajengwa msikiti. Hapa pale liliondoka kutoka Masjid Aqsa mpaka jengwa msikiti. Sasa asubuhi yule mwanafunzi akawa na shauku aulizwe lile swali apate ajibu, sababu kaota mtume na fakhara. Lakini Sheikh hakuuliza. Baada ya kuuliza Sheikh, tabiri mwanafunzi aseme, mbona Sheikh huulizi lile swali? Akamwambia basi ajibu, akamwambia akaelezea ile habari. Akamuuliza, wewe kakusimulia nani? Akasema mtume mwenyewe. Akamwambia muongo, sio mtume. Sema kusimulia nani? Kakusimulia yule aliyebeba kandili. Namjua nani yule? Ndio mimi nilikuwa. Yaani yule Sheikh alikuwa ndo yeye kabisa. Wewe kwa akili yako mtu mzima na maarifa yako utakubali. Lakini wao ndo fahari kuzungumza, hawana masdar. Mimi nakupenda kisa leo kina masdar. Al-Imam Ibn Uthaymeen, Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah amekiegemeza kisa hichi na amekisimulia kwenye kitabu chake Al-Qawl Al-Mufid ala Kitab At-Tauhid, juu ya kadhia ya mwanamama fulani wakati wa masahaba katika ahdi ya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Alikuwa huyu mwanamke ana jini akimsomesha, na hili sheria imeruhusu.
kwamba anapokujia jini umsomeshe. Sheria hii imeruhusu, sawa, ambaye ni mwema unamsomesha, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowasomesha majini, kama zilivyokuja aya kadhalika zilivyokuja ahadith, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, mfano wa aya kama hizo. Sasa siku moja pakawa na safari baina ya Umar ibn al-Khattab na masahaba wenziwe. Umar akachelewa kuja, Abdurrahman ibn Auf akawa kashaingia wasiwasi juu ya khalifa Amirul Mu'minin, kwa kashauriana watu wakamuomba yule mwanamke azungumze na yule mwanafunzi wake wa kijini, akawatafutia Umar yuko wapi. Sawa, kaenda na huyu mwanamke akamwagiza yule jini akaenda kumtafuta Umar, kisha karudi kuleta jawabu kwamba Umar yuko njiani, alikuwa anashughulikia ngamia wa sadaka sehemu fulani. Hili linajuzu katika sheria, lakini hakuna makubaliano ya kuchinja wala kukufuriwa Allah. Muungano waliokuwa nao ni muungano wa kidini, anamsomesha akichukua ilmu akinufaika na kuondoka. Na nasema ahlul ilm katika durusi za misikitini majini huwa wanahudhuria kisha wanaondoka, na mwingine anampata mtu mustaqil amsomesha. Haya ni thibiti kwa ahlul ilm kama Sheikh Ibn Uthaymeen, ukirejea kitabu hicho cha kisa utakiona kieleza.